ninaumwa sana tena zaidi. Kulingana na kitendo nimeona huko Keno, Murang'a. Naibu wa rais, rais wetu wa awamu ya tano mtarachiwa, akiwa huko, kurusha tiagas kwa nyumba ya Mungu kanisa, ni makosa kubwa. Kepicho umekosea, Kepicho wakikuja hawata kusahau. Hakuna kitu utachaguliwa Kepicho, mbele ya Mungu. Ninatoa onya hivi, wewe mama Sabina Wanchiro Wachege, Sabina Wanchiro Wachege, umekosea sana, hautarudi tena. Maneno yako kwisha kabisa. Ambitions zako za kutaka kuwa governor ama mbunge ama women again, o imeisha leo kabisa. Umekatisa abruptly, unaenda nyumbani. Wewe Sabina Wachege, kila mtu anakuchua. Sabina Wachege ni kama geti wa Ruguru. Wewe Sabina Wachege ni yule unanyanganya mabwana sa wenyewe. Wewe unakaa na bwana ya mwenyewe, haufai kiongozi. Wewe ni ile mama unanyanganya wanawake ingine mabwana zao, unaishi saa hii na bwana ya mwenyewe, haufai kabisa. Ninakemea hivi kama mwanaume, sio vizuri kukemea mwanamke, lakini imebidi nikemea hii kitu. Tabia mbaya. Munalipa watu kutoka uneo yote, wanaenda kadara kuharibu mikutano. Ati hiyo ndio Maina kamanda, ndio aka katuni governor, katuni ya mtu Mwangi wa Ilia, Kanini Kega, pralifakini yote ya unyoko nyoko yote. Naibu wa rais atakuwa rais. Nimeona leo Mchagwe ndio mganga Raila Odinga leo, nimeshukuru leo ameenda naye kanisa, amefanya vizuri. Muliona jana aki ile trademark ya naibu wa rais kofia akifaa, na Raila naye anafaa. Bila Samoei Ruto akifanya hivi, na yeye anafanya. Leo ameenda naye, anamuiga kila kitu, anamkobi kila kitu. Aye, Cosmo Choy, I approve this message. Thank you.